Million anka. Abedin Pars. Kwame Kofi Kenata. Ya hustle anapa. Onyira bidu kwenye bi. Ahade yanda. Mbilini ha mbibini. Fisensa. Mwanyi jumanu undidi. Intina meleye, mamiliye nanke medidi. Danso, miko pepi bibi dino. Eh, anani mebeye denenam. Amani ame uninyada. Kia kumtu musam. Asisisi kwa shemuku. Wakikane mindi bina menke ono. Wejimide onde fumu. So onde fumu paka suja funa wale gaidi no. Sisi kwa shemuku. Wakikane mindi bina menke ono. Wahano ogwa na kama fada to nazizi zewa ya mungu.